Fresh fighting broke out early this morning between government forces and rebels. The most bloodthirsty, most devastating wars in Africa. Conflict in Congo's east, which has claimed the lives of millions. The looting, rape, and murder that advancing forces bring. Even if you have a job, you can't get a job. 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 You can't Tena wae mweturuwa bali tukuta umu, tena waka tukua tunapokea kachakura, wakabibeba, wakabihiba, kwa nguo, matelefoni, majeto, yote wakabeba. Na mimi bali nitendea mabaya. Kusema mingi, haiku kutosha. Sasa hivi bali tunza, tulikosa kupona. Kuna wakia waine na wachijana waine badongo. Wama itima, baba yewa bali wawua, ni mimi peke na wachunga. Nakakose chakura naenda ku... Munisaidia, bamenji bakanitupia majiwe, bengini bakanichamba. Lakini nikaendelea kuwaomba tu, sudi batoto biko narara njara. Tulikosa Kongo ifanya nini? Sudi siye hatuna mani, naona jinsi vita ilidufikia kuanza makumi chenda na ine, tuiko muvita. Kuko siku tulipigiwaka mahama tukarunguziwa mu manyumba na leo hii tungari mwa ile tabu sawa mie hapa niko na risasi hii mkono yangu sitaenda rimia mtoto yangu nilipigiwa risasi sikukwenda gombana sikwenda fanya nini mimi niko na watoto yangu niko na wayitima mbili na mtoto wangu tu mmoja bawili mimi tunateseka tu fasi mo na leo hii tungari tunateseka sana kama msika yangu anaenda mupoli bana mkamatia kule bana mubaka naenda tafuta hizi mboga mimi naweza kufasiria tangu 1984 mu mateso ya mingi frema mutugombaneko kwa machache kama mutugombaneko Museme twende tukufe basi. Ti. Nishapata shida ukimbizi. Nilikuwa kule mpango. Nilikuwa usiku na zero era usiku. Bale wa majambazi wa FDLR wakachomoka wakapiga masasi mwingine tulikuwa na mtoto hivi kakakufa wakatulunguzia manyumba viti kalungula ti mpaka hivi tukimbilia kule za turudia tena wale kwa politisi watafikiria ni kusudi Kongo iendelee zaidi wakati unafika unatembea mwinchi unaenda nauliza malalamiko ya wa population Nauliza wale wa marebeli wiko napigana, wanapigania nini, wanafia nini. Nchua shina shiba raia, mine za pantaka mane pa kampara. Ule rebeli mwiko kupori, nitamambia hache bunduki, nasinda mamulaka kumambia hache bunduki. Siata niwa kwanza. Nye vinifikia ni probleme ya inye mina hacha mina patikana hapa mteritori ya Walikale ni vita. Nililala kupori, nikapigwa, nikafungwa siku tatu.
nalala inje wananionesha kujua ikanibidi nitoke ni niamie afadhali kwenye kuko kamani kidogo. Mtu hawezi chukia mwingine. Mwenyewe tutenganisha ni vita tu. Mtu anapenda kila mtu uishi naye mzuri, uikale naye mzuri. Mais pour le moment, vita njoo imetutenganisha, mtu anakosa vya kufanya. Mimi mtu hawezi chukia mwingine. Nadhani ingali ulizo moyo. Hakuna kwenye mtu anaweza chukia kuishi. Me bora kama amani iko, mtu anaweza ishi pali pote Mkongo sababu ulizaliwa Mkongomani.